Nengia section in yine maze interesting sana. Zika mam kotari, mkotari. Aya, ini nini tu. Dulume. Naini. Dulume. Wale ayone uzungujeni, zungujeni kwa zatu. Tumeleta rangi different kwa pia. Najo kuna variety maze, kuna wale madego na penda kwa wese wa brown. Walami, nini, waindi. Sindio? Kuna wale napenda wa Afrika, kozi ya, kozi nyeusi, nini, sio? Ndio msia kikutolea hivi, usiseme wawoi. Sawa? Nikipu ya wapu, napa najwa kazi yake. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Mojoa. Mojoa? Ehe. Mshisha. Kazi yotu. Kazi yake ya hiki tu ni nini wewe? Fertilization, umesikia? Kazi ingine ya hiki tu ni nini? Security. Ati hiki tu inaleta security. Aya, tumie
kitu, use the serrated part. Hii part tayari yani usiasha kuanzia kazi. Usifungue hii side, hii side unajua haina haina. Ina kitu mikatwa sawa. So you can tear anywhere. Sawa. So, Ishara roa hivi. Hey. Maina hapo sasa maina hapo tayari. Hapi kelele maina wapo. Hapi kashimika. Hapi kashimika. Maina hapi kashimika. Maia kaibi. Sawa,
so pia uweze kujua kutoa CD hivi. Unless utatoa yote alafu uanze kuiweka hivi. No. Hebu jaribu. Bali na kuaga baba. Hapa kuna nalinga baba. Hapa kuna nalinga, hii ni tumbo. Ah, Jesus. Ah. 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 Ah.